tumezaliwa tuna nature, na mimi na nguvu za asili situmii vitu vya kipuzi. Mimi naenda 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 nyingi gazi hiyo vitu vya asili viko ndani tayari, toka tuko mdogo. Basi twende tukakimbiza sasa huyo kuku, tukakimbiza kuku, twende tukakimbiza. Alafu mjomba, si kuku atachinja nani? Sinipo. Eh, ala, ni mjomba wewe, mjomba wewe, nimekukogesha mwenyewe. Kuna wewe mjomba unanizao. Nimekukogesha mwenyewe. Sitaki nikaongea maneno mabaya hapa. Alafu leo nimeamka, sikio linaniuma. Linaniuma kweli kweli. Nikaja kumbuka, hii ni infection ya mabomu. Infection ya mabomu. Mjombako nilikuwa nani? Askari mstaafu, mwanajeshi. Basi bomu, uteguzo mabomu yamesababisha mimi matatizo ya masikio. Lakini nilisahau. Nashukuru sana mjomba kwa kunikumbusha. Mjomba tukulize taratibu. Mnatemea mate. Mjomba unaongea mpaka mate? Sina wewe mate.